hawa wanaitwa vijana. Na kwa nini hawana ajira? Kwa sababu sekta ya umma haijaweza kuwa pana zaidi na uwezo mkubwa wa kumpa kila mtu ajira. Kwa sasa hivi msukumo ni kwamba aidha ni sekta binafsi au kila mmoja mmoja wetu atengeneze ajira yake mwenyewe. Sasa tunaishi Kinondoni, Dar es Salaam. Si kote mtu utakuwa na shamba la kulima nyanya kwa tija, ukauza, ukaendelea. Ama si kote Dar es Salaam hii utakuwa na mifugo yako kama kijana, ukafuga kwamba utasiji utakuwa na una mbuzi, una ng'ombe, ukaendelea. Wengi wetu ni wajasiriamali, ni wafanya biashara, ama tunawazo la kufanya biashara, tunafanya biashara, ama tumevunjika moyo. Na tumevunjika moyo kwa sababu gani? Ama hatukupata taarifa sahihi, ama tumekosa msaada, ama tulichukua jitihada tukaenda benki, tukasema nina biashara, nina wazo zuri kabisa, nataka kufanya biashara, ama nina biashara.